kwenye penzi na dada wa kazi. Aya, hapo nasema sasa imetosha. Nasema imetosha. Sasa mambo yenu mnauleta hapa. Kwanza nimeitwa na nani? Nasema hapa nikifumbua hapo. Hapo nasema sikaa kibaya kwenye mji wangu. Mnaku mmetokea wapi? Ndoa ishapita. Marhaba. Ulichofanya umewakomesha hawa. Hatutaki kwenye ndoa za Kiislamu. Kwenye ndoa za Kiislamu hatutaki tabia za kipumbavu kama zile. Sana. Ulichokifanya na kuunga mkono. Nitamwondoa mtupua. Sawa sawa. Silete mambo masawa. Hapana, ngoja. Hapana. Homo tu. Yamani, yani wale tumejua kuwavurugia. Sasa ile shughuli upuuzi. Kwanza subiri hapo hapo. Yani wifi, wewe umekuja kunialika pale kinzaki nakwambia, mme wangu, nataka unipeleke kwenye shughuli, kumbe ulikuwa na jambo lako. Sasa na mimi nikajikukumua mtoto wa kike, nikamaliza maneno yangu kuyaika kichwani. Nikajua nitakutana na watu, kumbe nakutana na masiki. Hivi yule kaalika watu au sisimizi? Yani nilichokifuata, nilichoambiwa ni vitu viwili tofauti. Au sio na masosi? Lakini jamani, unaojua yule mzee alipotoka na ile panga. Yani nilijisikia sijisikia. Aki ya Mungu kuongo zami. Mimi alivyotoka kwanza moyo wangu ulikuwa unawaka hatari. Pressure si pressure. Maana alikuja nginja. Sio na hiyo. Unasema nini? Mwanzo ni mikucha sina. Kumbe kulikuwa na maafa. Aki ya Mungu. Jamani, tuacheni masiaha. Unajua kuna mtu kafikisha ujumbe kichini chembe. Subiri kwanza. Tuachane na hayo. Kendi. Mke wangu, umekuja nyumbani kunialika shughuli. Hapa naongea sasa kama mumeo. Umekuja kunialika shughuli na mimi nimekubali. Kiroho safi, kiroho sayona. Baridi barafu kama unavyonijua sina baya wala sina bambamba. Nimekubali. Nimeenda kufanya fujo kwenye jambo la watu. Tafadhali na kuomba achana na Kai. Narudia tena, sitaki mahusiano na Kai. Sitaki nione zile shoboshobo. Jamani. Kendi hampendi Kai hata kidogo, lakini sasa sisi tulikuwa tunakitaka kwenda kuharibu ile shughuli. Yaani tupaje tafarani pale pasieleweke watu pro mai. Kumbe Kendi nilipata sijui. Wifi yao, kwa nadhani mimi Kai nampenda. Yaani hata simpendi. Yaani pale mimi Kendi nilichokuwa nataka kukiona, harusi yao tu inavurugika, mimi kwangu ndo furaha basi. Alafu kingine, na hivi ninavyomjua Kai, hawezi kuishi bila mfanyakazi wa ndani. Hapa sasa lazima nitamtuma wifi yangu kipenzi akaribu ndoa yao. Jamani, alafu subiri nimekumbuka. Kwanza ndugu zangu, na kuombeni samahani sana kwa haya yaliyotokea. Hawa wahuni wamekuja kutaka kuharibu habari zetu hapa za ndoa. Ila sasa baada ya hilo, vijana wangu, nakupeni usia utakaokusaidieni kwenye maisha yenu. Leo mmekuwa kitu kimoja, mwili mmoja. Chukueni kama njiwa jinsi wanavyoishi wawili wapenda nao. Msije mkasikiliza maneno ya makumbembe wa kuvuta masikio. Mke msikilize mume, mume msikilize mke. Bwana Kai, huyu kijana tumemlea hajawahi kuonja tembo hata siku moja. Kama ataramba tembo, basi wewe muhusika. Huyu kijana kalelewa kwenye malezi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwanza katika ndoa yenu, kitu kikubwa kwanza muwe na uamini, kutii amri za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo tupo hapa, lakini mjue kabisa kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wameshuhudia ndoa hii. Huko mnakokwenda, furaha tuliyokuwa nayo leo, basi furaha hii mwende mkaiendeleze. Mzae mjukuu, muwe na virembwe na vitukuu, muishi umri mkubwa kuliko wa kwangu mie. Na kutakieni kila la kheri katika maisha yenu. Amina. Hili limepita. Na Mwenyezi Mungu ndo anataka upendo. Upendo unazaa amani. Amani inakuja kwa nyinyi watu wawili. Msivutwe masikio.
Mkivutwa masikio ndoa yenu mtaiweka kwenye matatizo. Ewala. Msiwakaribishe ibilisi. Asante. Ibilisi amekataliwa na Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri. Kama litakuwa zito, mmekwazana, mmeshindwa maamuzi, babu yenu bado nipo. Mje. Kila la kheri, wajukuu zangu, mkaishi, mzae, na vilembwe, na vitukuu, na vining'ina. Kila la kheri. Ndoa yenu. Kendi, kumbuka una ujauzito wa kakaangu. Yani nataka. Nataka kuitwa shangazi. Sijui unanielewa. Uma mzima sasa mtoto shangazi yake nani? Kwa hiyo, naomba haya mambo yaliyoanza leo naishie leo leo. Sitaki purukushani. Yani wewe wifi yangu yani hata usijali. Lakini kitu ambacho mimi kimenistua. Kwenye moyo. Kwenye moyo. Kuna mtu karusha dongo gizani. Tulieni. Ni kweli nimerusha dongo gizani. Hivi nyinyi mlimuona ule mtu mwenye glasi, yani aka macho mawili. Yule mtu mimi ndo roho yangu. Unajua roho yangu? Afu pembeni kuna mama mpo kizabina zabina. Kwa hiyo sasa nachotoka kusema, hakikisheni leo nililofanya leo pale nimeongea mpaka sauti nataka kuondoka. Kwa nini nililofanya leo? Akitoka wifi yako nafuata mimi. Sasa sikia nikwambie, hilo limeisha. Mimi najua mdogo wangu wewe ni mbamba wa leli, ila treni inapita. Usijali. Ili jeshi la mtu hawajulikani wangapi, ila tukiamua kuwa tunaua kimya kimya kama mziki wa Jaimo. Sasa bwana Kai, ndugu yako, punguza pressure. Hata kama umetuletea vurugu, lakini jambo letu, dhamira yetu tumetimiza. Sio, unanielewa? Sisi mke tushachukua. Kwa ninachokuomba, tuliza pressure. Sawa bwana? Mungu katubariki, shughuli imeenda vizuri, mwishoni mwishoni wanatuletea pombe. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya wale wote walevi pale. Umeelewa? Mimi nimesikia ufu ya pombe pale. Hoyo walikuwa na lengo dhabiti la kuja kutuharibia shughuli. Kwa mimi nakuomba ndugu yangu, punguza pressure, mke tumechukua. Hata mimi ninao la kuongea katika hili. Kwa kweli mimi nilikwazika sana baada ya kuona zile vurugu zile. Yaani nilitamani nirudi enzi yangu ya ujana. Pale pangechimbika. Nashukuru mwanangu una moyo wa uvumilivu, moyo wa ujasiri. Kweli mwanangu umekuwa. Na Mungu atakunyoshea. La muhimu lotupeleka sisi tumeshafanikiwa zaidi ya 100%. Chana na walevi wale. Tunapumzika, tunasimama hapa. Yana na kila sehemu tusimame. Tumesimama mara kibao Kendi. Vitoka vyote. Jamani, kwani shida iko wapi eh? Damasoz, nakuomba mara moja. Mtaka mkatutete tena. Hai. Mtetu huo. Jamani, sio kila siri lazima mjue nyie. Siri zingine zinafichwa kwa faida yenu. Si mnanielewa? Haya, nendeni bwana, nendeni. Kendi. Haki ya Mungu. Wale nao wameenda kututeta tena. Haki ya Mungu. Jamani. Biche mbamba, mbamba wale, lakini train inapita. Ndio maana nakupenda. Jamani nyie kwa subirieni. Mimi niungane na wewe mzee mwenzangu. Kwanza nikupongeze kwa kumlea vema kijana wako. Hali iliyojitokeza pale, kama ingekuwa kijana mwingine, hawa watoto ovyo ovyo, lilikuwa balaa pale. Asikivumilia huyu. Uongo? Ah, kabisa baba. Lakini kutokana na malezi mema. Nakushukuru sana.
Lakini pia na kuombea Mungu kijana wangu akupe ujasiri na moyo huo huo wa uvumilivu. Kinyume cha hivyo tungeharibikiwa. Nia na madhumuni yetu ilikuwa ni mke. Lakini leo tumempata, alhamdulillah. Na niseme baba, mimi yule kwendi su Kendix yule, mimi nakwambia ikiwezekana basi tungemchukulia sheria. Mtoto simpendi yule, simpendi yule mtoto. Baba wote kwa tumchukulie sheria. Hapana, tusifike huko. Jambo letu limeshatimia. Kuna nini tena? Ni kweli mzee. Unajua, naomba mnisikize kwa makini sana. Haswa ndugu yangu Kai. Unajua katika hii dunia watu ni wengi sana, ila binadamu ni wachache. Kwa hili lilotokea, inaonyesha kabisa Kendi pamoja na timu yake wale sio binadamu bali ni watu. Ewa. Na maanisha nini? Na maana ya kwamba wale hawana ubinadamu ndani yake, kwa sababu wewe kia ulishampa talaka Kendi. Alafu leo hii kasikia unaoa, anakuja analeta fujo, anafanya vurugu ambazo hazina maana. Inaonyesha kabisa huyu sio binadamu. Muhimu sisi tumeshakamilisha jambo letu ni kuachana naye na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Ewa. Na kikubwa zaidi, kama mlivyoona, zuri yake haipo sawa. Kidogo anataharuki. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba Kai, tukuachie muda huu. Ukae na Zuu, uzungumze naye ili arudi sawa. Sisi wote tulokuwa hapa hatuwezi kumfanya Zuu kurudi katika hali ya kawaida, bali ni wewe peke yako. Kwa ndugu zangu, hii naona itakuwa njia nzuri zaidi na sisi wengine pia tukaendelea na mambo yetu mengine. Sawa sawa. Yote kwa yote ndugu zangu, nimewasikiliza wote na nimeelewa. Na yalopita si ndwele, tugange ajayo. Na najiona mtu mwenye bahati sana kuwa na familia bora na yenye watu wa busara kama nyie. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Asante kwa kutuelewa. Kaibei. Jasiri acha siri. Woni simbo. Kuna kutitereka. Manyoya. Ndoto na mtumanayo. Wana mwisho yo. Achini masiara. Pale kwa leo wacheza kigoma wale. Kuna kaka pale nimetokea kumuelewa. Yule kaka ni mzuri jamani. Samia. He, mwache uvamia vamia ndugu yangu. Nye nani na watania, mstaniwe. Mina watania tu jamani. Mi kuna kaka. Yuko hapa kwenye mwe. Kaka ni nampenda yule kaka nini. Ni nani huyo maana hapa ulipo shanza kumchanganya? Eni mi niwaambie mtu ananichanganya. Hiyo siri yangu. Jue ntu ananivuruga na nichanganya. Mambo yakiwa tayari, msajua. Shamjua, si ndio mpiga ngoma? Bwana tuachane na hayo. Mimi nimechoka, miguu inaniuma. Maona hata warudi ndauti. Basi nyie tuondokeni. Wewe unatafuta bala na wifi yako hivi. Muondoke muende wapi? Kwanza huyu ana haya. Tumekuja watu wangapi? Tumekuja watu watano. Hatuwezi kuondoka watoto walika vile macho ya nazi. Jishikirie dada, sawa? Na shauku ya kujua nini ulichonitia hapa? Sikia Damasozi nikwambie. Yule Rahma unayemuona pale yule. Yule ni mke wake na Chisa. Hapo haina he. Nimekwambia mapema maana nakujua. Usije kulopoka lopoka pale mambo yakawa mambo, yani mambo yakawa yamevurugika tena. Wewe mtoto mbaya. Kwa hiyo umeamua kukutanisha mimi na yeye. Eh? Unanichoresha si ndio? Jamani, Damasozi, sasa nakuchoresha mimi wapi eh?
Mimi nimekwambia mapema kwa taarifa yako wewe dada yake na Chiko mimi ndio ifi yangu. Hasa mimi nakucholesha wapi? Ha, jamani. Sawa. Ala ndugu yangu Kicheko. Mbona kuna sherehe sijakuona? Ulienda kwenu Kibiti nini wewe? Ah, sijaenda Kibiti ndugu yangu. Yaani ndugu yangu kule chini kule kulikuwa na kalamu kasema wewe ngoja nikukimbie kwa sababu unakula kula sana. Eh? Ni overtake. Nimeenda kule bwana nimekosa. Unaona na huku kumbe kulikuwa na shughuli nimekosa hatimaye nimekosa kote ndugu yangu. Hata kuniambia. Pole. Pole sana ndugu yangu. Tu nikwambie nikuhadisie tu kilichotokea huko huko kulikuwa kuna hatari kulikuwa kuna balaa. Ngoja tu nikupe ndogo ndogo. Picha linaanza sisi tumeenda na Kigoma paka kwa Kinazuu. Piga Kigoma, piga Kigoma, piga Kigoma sana. Unaambiwa babu yake Zuu akatutimua. Ongea taratibu samate unanipemea mate bwana. Tulia wewe, tulia wewe. Babu yake Zuu akaja akatutimua. Sisi tulioalikwa tena tukabaki pale pale. Wale wana Kigoma, una majirani wote wakafanyaje? Wakaondoka. Kumbe wakati unaondoka ukaenda kukutana na kina Kendi. Kina Kendi weka kikodi unaambiwa kina Kigoma. Kikarudi tena alafu hawajakuwa wengi na sale yao walinoga. Hata eti ile sale ya kina Zuu, eh? Eti wamemvesha mbuzi. Yani pale Kendi tukadhihirisha kwamba yeye hafai kuwa mke, hafai kuwa mke wa mtu yoyote. Yani ndio maana bwana Kai akaamua kumoa Zuu, na maana Zuu ndo ana maadili na kila kitu. Nisikilize ndugu yangu, nakupa mchapo huo. Zuu unaambiwa ni mke bora mzuri. Katulia kimya yule mtoto. Kuna nini? Shikamo mama yake Kibendu. Na Kendi, mtu wa maana kabisa wewe. Shikamoo mama. Kapia. Sasa ndugu yangu, nakwambiaje? Sasa hivi pale Yanga. Pale Yanga kuna hatari. Kwa sababu gani? Chama sasa hivi ndio kakaa pale goalkeeper bora. Si unajua eh? Sasa hivi Diala hapati namba kwa sababu Chama amekuja na mfumo A. Anadaka mpira mpaka ya head. Subiri kwa subiri. Umepigaje hapo? Kama misomi sondo. Baba, Chama sio goalkeeper. Chama kiungo. Ah, umenipiga hadi mimi mzee? Wewe tulia. Ndio. Ni kiungo kama viungo nyinyi hapo mnavyokolezea, sijui ni viungo vya mchuzi au ni viungo vya chai. Vijuso vile wa parara wana Isaya. Aswa wewe. Mwana Isaya mtoka pabaya wewe mchambia stili waya. Una haya. Wewe kumsema mwanangu vipembeni? Kila siku wewe ndio umekuwa kumsema mwanangu. Amekukosea nini? Kama yeye afai kuwa mke mwema, wewe ndio utashika nafasi yake. Ungeolewa wewe na Kai. Manake ndio unampenda sana. Ungeolewa yeye wewe na Kai. Muone kwanza ile sura yake. Tena iwe mwanzo na mwisho kumsema mwanangu. Jina la mwanangu Kendi sio la kuvutia bangi. Wala sio karatasi la kufungia bangi zenu. Sio mnanielewa? Wana Isaya nyie mliotoka pabaya waone sura zao kama mbuzi wa kuvai. Ha! Mwana wafai kwa mke bora kwa mtu yoyote yule. Unafaa wewe Mwana Isaya wewe. Nashukuru kumjua adui yangu. Kabla hajanifahamu yeye, nitacheza naye na nitadili naye. Sina wasiwasi. Mbona makasiri iko tena? Na ndio maana ukaniona. Niangalie, nikoje mtoto? Unanifanisha na yeye yule. Na ndio maana Chisa kaja kwangu. Nakwambia hivi, ongea hapo hapo asikusikie. Dada ana chamba yule, mimi sijapata kuona. Na mziki wake shoga yangu mimi siwezi kuingia. Najifanya chizi tu, lakini siku ikitokea mimi na yeye, nahisi kabisa mimi yule mimi nitamshindwa. Kwa hiyo sasa huo mdomo wako ndio naomba utulize. Bwana wewe sintishe mie. Mnisikia? Utamuogopa wewe ifi yake. Mimi haniogopeshi, hanitishi. Yaani mimi yani namchukulia, yani akija nitampokea kama alivyokuja. Simuogopi. Mwambie hata ukitaka. Basi samahani kwa taarifa. Naona kama nimekosea. Yaani mimi nakwambia unanichamba tena. Samahani hata na wewe pia. Wewe vipi? Inaelekea mlikuwa mnaongea vitu pande hapo. Mbona ishtuka? Jamani Kendi, mimi nimekuja kukuaga. Kuna kitu kani nimeona kasi kile nielewi. Yaani kimenichanganya. Kwa hiyo nadhani kakifuatilie. Sani usichanganye ubongo wangu. Usiniambie unaenda kwa papa. Hivi ni mtu aina gani jamani Sania eh?
Asa hivi tumeungana, lakini kutwa kucha kwa huyo papa jamani kweli. Wewe mbona kuwa mnafiki mnafiki wewe? Asa Kendi nimekwambia na kwa papa, mimi siendi kwa papa, papa achana naye. Siendi kwa papa. Mimi sasa hivi kuna mtu nampenda. Yupo kwenye roho yangu. Sikumbuki kuna papa, sikumbuki mtu yote. Yeye ndio yuko hapa. Upo BFF. Kwa mimi jamani acha niwaache. Na inawezekana hata nisirudi leo nifuatilie. Kwanza ile swala mara limenipa utata kidogo silielewele. Sijaelewa kabisa. Kwa hiyo inawezekana nisirudi kabisa leo nikalala huko huko. Mama we. BFF. Na masozi. Nilikuwepo jamani endeleeni. Aya bwana. Yaani kama ndo harusi zenyewe za mjini ziko hivi. Harusi kelele, ngumi, vita, matusi, kashfa. Ah leo nimeona mambo kwa kweli. Ila unisamee. Sababu kielele changu cha kungangania kufuata wewe twende wote. Umekwenda kuyaona mauzauza. Haina shida mama. Alafu hata hivi yule mdada alikuwa anafanya vurugu yule aliyokuja pale. Yule ndo mtu ambaye sababisha mpaka sasa hivi ndoa yangu imevunjika. Mungu wangu. Kwa hiyo ndo maisha lakini. Ah, Uswahilini tunakera. Maisha Uswahilini ni mabaya sana. Ila mimi namuomba Mwenyezi Mungu harusi ya mwanangu Tasha kama ikibarikiwa ikafanyika yasitokee au mauzauza. Wanasemaga watu nae wengine wanaenda paka kwa waganga. Wanasema wanafunga harusi. Pasitokee na mauzauza. Basi mimi namuomba Mungu siku hiyo ikifika kwa kweli jambo langu liende kwa wepesi kabisa. Harusi iwe na heshima. Ile harusi imekosa heshima kabisa. Acha tumuombe Mr. Tasha. Ndoa yake iwe yenye heri. Mungu atamsaidie. Amina. House girl mindo, house girl. House girl mindo, house girl. Hii nimekwambia. Yaani bora hata mashida nimekuona. Yaani ninavyokuambia kwa kwenye shughuli tumelifanya balaa. Hivi ni salio tumembalisha mbuzi Kaina. Na kwambia tumeingia naye mkuku mkuku pale. Yaani kila mtu kwa anatushangaa sisi. Yaani si ndo kama master vile. Tumekiwasha moto. Kaina wadisie. Kaina wadisie. Hivi. Mnajielewa kweli? Hiyo medula blangata zenu inafanya kazi? Sina sema nanyewe vijuso. Mbona kila mtu kalifurahia ile jambo? Wewe mbona unanuna sasa? Mimi siwezi kufurahia huo upumbavu wenu. Sasa mwanangu, tumeshakuwa mama na mtoto. Lakini mawasiliano mimi na wewe hatuna. Kuna dharura za kibinadamu. Ni vyema tukawa tuna mawasiliano, nikupe namba yangu na wewe utanipa ya kwako. Umeongea jambo la muhimu sana mama. Sikuwa na hilo wazo kabisa. Basi mimi naomba unipe ya kwako, alafu mimi nakubipa pesa. Hamna tatizo. Sawa. Hivi Kendi, wewe ni mtoto aina gani? Usiyesikia wala usielewa. Na pia akueleweshe nani ili uweze kumuelewa? Kama mimi mama yako hutaki kunielewa, unategemea atashuka malaika mbinguni aje kukuelekeza wewe katika hii dunia ukaelewa? Wewe kilichokutoa hapa mtimwe mtimwe kwenda kwenye shughuli za watu, uende ukaharibu shughuli za watu, kitu gani? Hali ya kuwa unajiona wewe ulivyo. Wewe ni bed rest, utakao kaa upumzike. Lakini mwanangu unatembea kama mbwa kichaa. Kilichokupeleka kwenye shughuli za watu nini nakuuliza? Ukaona haitoshi, bado ukamchukua mtoto wa watu. Umeenda kumchukua mwanangu, mpole. Wewe unanitafutia balaa na Kibendo. Kibendo wewe umjui? Sina sema na wewe kujusa unanigeuzia geuzia sura. Alafu Kaina, wewe Kibendo unamjua kabisa vile alivyo. Wewe kilichokutoa hapa ni kitu gani? Ulishindwa hata kuniuliza mimi mama yako nikupe maelekezo kwamba nenda au siende? Kwenye shughuli za watu kule mmeenda kufuata nini? Mnaenda kufanya vurugu jamani? Mbona mnanitia aibu wanangu? Ni kweli kabisa mama. Samani sana kwa hili. Ni shetani tu kanipitia. Naomba radhi, sitorudia tena.
We Kijuso, umemwona mwenzie? Huyu ndio mtoto anayefundishwa na wazazi na akafundishika. Mtoto mwenye maadili yake. Huyu ndio mtoto aliyofundishwa na wazazi na akafundishika. Anayegundua kosa lake na akaomba radhi. Sio wewe gume gume uliyoshindikana mpaka na mitume. Kwani wewe mama vipi wewe eh? Jamani, yani msamaha wangu tena kukuomba wewe, hata nimekuwa kama kero kama shida humu ndani kweli? Mbona unapenda kunitawala tawala sana wewe mama? Shida ni nini? Mpaka najuta kwa jigeni nimekuomba msamaha. Yani hili neno mama kwa kweli nalitamka tu najisikia mpaka kinyaa. Nisikilize wewe mwadhani. Sara, jaribu kufosi fura, inanumiza kidomo machoni mwa, dosili nzito lonayo, kutendwa natendwa, kuacha na shingwa, ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Ina numiza moyo. Ina numiza, numiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima.